governor wetu alikuja hapa, tukaomba desks. Ingawa tulipoomba desks, wengine wakasema, ungeomba darasa, ajenge darasa. Mimi nikasema, hii wakati ya siasa hii, omba ile kitu inaweza kufanyika haraka. Si leo tumefurahi, tumeona desks zimeletwa. Pigia makofi ya kutosha. Your Excellency, tumeenda kwa hiyo shule. Hakuna desk hata moja. Wacha ile wanasema uongo. Not even a single desk. Kuna msazi moja tu alitoa viti vyake hii table chair. Wanafunzi wa form 1 wanakaa na kuandika on their knees. This desk ambao umetuletea hii itaokoa sana. Tumekuja hapa kushuhudia sawadi ambayo tumeletewa na mgeni wetu wa heshima. So ningependa jamii yangu ya Sasuri, tafadhali, wakati mgeni wetu wa heshima atakapokuwa anakuja jukwaa, hebu to behave kwa ile njia ambayo inastahili. Na nimeenda nimeshughulika, Mungu amependa, leo nimeleta desks kufundisha watoto wetu iweze kuwasaidia. Ya pili, najua mimi ni mtu ya vitendo. Nimeulizwa kwamba kuna shule feeding program, watoto chakula tamu hii. Walikuwa wameuliza magunia 5 ya mahindi na ngine ya maharagwe. Mimi nitatoa magunia 3 ya mahindi na gunia 1 ya maharagwe, italetwa kesho. Kusaidia watoto wetu. Hiyo nitaleta kesho.